Wakorintho wa pili sura ya 12. Wakorintho wa pili sura ya 12. Wakorintho wa pili sura ile ya 12 na mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 10. Wakorintho wa pili sura ya 7, sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Nazungumza kwa habari ya kustahimili nyakati ngumu. Kustahimili nyakati ngumu. Na nifundishe kwa dakika chache hapa juu ya kustahimili wakati wa nyakati ngumu. Kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka mstari wa 12, mstari wa 10. Biblia inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara 3 kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Kwa makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili. Huyu mwiba alikuwa ni mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara 3 kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha. Nataka niseme kwa habari ya kuvumilia au kustahimili nyakati ngumu. Ili andiko tulisoma linamhusu mtume Paulo. Anashuhudia, anasema habari zake mwenyewe Paulo. Sasa Paulo anasema, kwa kadiri, kwa makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo niliyopewa, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige. Paulo anasema alipewa mwiba katika mwili, na huu mwiba ulikuwa ni mjumbe wa shetani, na kazi ya huu mwiba ni kwa ajili ya kumpiga Paulo. Paulo ni mtumishi mkubwa. Paulo ni mtume wa Kristo. Na anasema nalipewa mwiba kwenye mwili wangu, na ni mjumbe wa shetani ili apate kunipiga nisijivune kupita kiasi. Kwa sababu hiyo anasema, nalimsihi Bwana mara 3 aondoe huo mwiba kwenye maisha yangu. Nikisema mwiba najua naelewa maana ya mwiba ni nini. Anasema nalimsihi Bwana mara 3 anitolee mwiba kwenye mwili wangu. Mara ya kwanza nikaomba, mwiba ondoa mwiba. Maandiko nasema Bwana kuongea chochote. Mara ya pili nikaomba, Bwana nitolee mwiba kwenye maisha. Na huo mwiba Bwana anasema ni mjumbe wa shetani kwa ajili ya kumpiga na kwa ajili ya kumtesa Paulo kwenye mwili wake. Mara ya tatu, Bwana nisaidie, take that thorn out of my body. Toa mwiba kwenye maisha yangu na mtesa. Maandiko nasema Bwana akamwambia hivi, neema yangu ya kutosha. Mwiba hata uende Ulaya hautaondoka. My grace is sufficient. Neema yangu inakutosha. Sasa maandiko atuambia mwiba ni mwiba gani? Yaani maandiko yanatuambia alikuwa ni mjumbe wa shetani. Yaani alikuwa ni mjumbe wa shetani. Alitumwa ampige Paulo. Na shida ni nini? Ili Paulo asipate kujisifu kupita kiasi. Kwa Mungu alikuwa anataka keep at balance. Akamtumia mwiba ukamtesa
likawa ni jaribu la Paulo kwenye maisha yake ya huduma. Wanatheolojia wengine wanasema mwiba wa Paulo lilikuwa ni jaribu lake la ndoa. Wanasema hivi, kusema ndiko kuna argument, kuna mijadala juu ya kama Paulo alioa au Paulo hakuoa. Ile maandiko yanatuonyesha Paulo alikuwa hana mke. Maisha kabisa ya injili Paulo hakuwa na mke. Hata hivyo, wanatheolojia wengine wanaamini Paulo aliwahi kuoa na ndoa ya Paulo ilivunjika. Wanaamini hivyo, hata kama maandiko moja kwa moja hayaoneshi hivyo. Na hoja walionayo, wanaamini Paulo alikuwa ni mchumbe wa ile kamati ya Kiyahudi inaitwa Sanhedrin, ambayo hawa kina Gamalieli walikuwa ni wachumbe. Asikuwa mchumbe wa kamati ile ya Sanhedrin, ilibidi mtu awe ameoa. Kwa anasema kama Paulo alikuwa ni mchumbe wa Sanhedrin, kwa basi by default Paulo alikuwa ameoa. Kwa sababu anasema wanagesi, inawezekana Paulo mwiba anaosemea kwenye maisha ilikuwa ni jaribu ndio yake. Wanaamini Paulo ameoa, lakini Paulo akaacha. Hata hivyo hakuna ushahidi wa Biblia wa kuonesha ndoa ya Paulo. Yeye anasema kama hujaoa baki kama nilivyo, kahubiri Injili. Huo ndio ushauri wa Paulo. Kwa habari anakuambia kama hujaoa na unaweza ukajizuia usioe, anakuambia wewe baki hivyo kama nilivyo, tukapeleka Injili mbele. Jana mbona wewe alipima akasema hapana, mtu asiyeoa anajishughulisha namna gani ampendeze Mungu, lakini aliyeoa anajishughulisha namna gani ampendeze mkewe, na aliyeolewa anajishughulisha namna gani ampendeze mumewe. Lakini asiyeolewa na kuoa ni wakati mzuri wa kutumikia Mungu. Sema amina kama uko na mimi. Kwa hiyo Paulo anasema nalikuwa na mwiba, mwiba ulinitesa mwili wangu, nikamsihi Bwana nisaidie. Bwana akaniambia neema yangu inakutosha. Akaishia hapo. Okay. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Let me try from another angle. Nijaribu kutokea upande mwingine kueleza ninachotaka nikisema. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 28. Warumi 8:28. Maandiko yanasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi la. Narudia tena, Warumi 8:28. Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kusudi lake. Kama nisome toleo la Kiingereza moja wapo, in English version. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Nisikize vizuri. Maandiko yanasema, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose. All things work together for good. Mambo yote hufanya kazi pamoja kwa ajili ya mema kwa walio ndani ya Kristo. Biblia inasema, nasi twajua ya kwamba mambo yote yanafanya kazi pamoja kwa ajili ya mema. So maisha yameambatana na mambo ya aina mbalimbali. Maisha yameambatana na mambo ya furaha, yameambatana na mambo ya kutia moyo, mambo ya machozi, majaribu na misiba, huzuni na kuvunjika moyo, kuachwa na kukataliwa, hasara, majonzi, kukosa uzao, kukataliwa na kuachwa. Haya yote ni component, ni sehemu ya maisha. Kwa maisha, uzuri wa maisha ni kwamba una mambo yote. Mmoja anasema hata waimbaji hawezi ukaimba
ukaimba sauti ya kwanza tu ikawa na ladha. Hauwezi ukaimba tu sauti ya pili peke yake ikawa na ladha. Ili uimbaji uonekane uimbaji mzuri, lazima iwepo sauti ya kwanza, iwepo sauti ya pili, iwepo sauti ya tatu, iwepo na besi. Amen. Amen. Tuwe na melodi ya kupanda na kushuka. Hapo ndipo uimbaji unakuwa na ladha. Kadhalika na maisha yana mambo mbalimbali: kukataliwa, kuachwa, kuvunjwa moyo, kutupwa na kadhalika. Maandiko anasema nasi wajua kwa mambo yote mazuri, mabaya, ya kuvunja moyo, magonjwa, misiba, kuuzwa, fanyaje, yote yanafanya kazi kwa ajili ya mema. Kwa haijalishi mambo gani yanakuzunguka, haijalishi pito lipi unalo, jambo kubwa ni la mwisho. Yanafanya kazi pamoja haya mambo kwa ajili ya mema. Kwa jambo la mwisho, output ni mema. Haijalishi msiba, haijalishi ni majonzi, haijalishi ni kataliwa, haijalishi ni kuchukiwa, haijalishi ni kupelekezwa mama na watoto, haijalishi umechumbia binti amekukataa ni kataliwa na umelia usiku kucha haoni mpenyo, haijalishi umetangaza na uchumba baada ya hapo kaachwa. Kuna dada moja alitangaza uchumba kwa askofu, baada kama wiki mbili binti akampana anamwambia sitaki uchumba kabisa, pete yako chukua hapa, tembea. Bwana sifiwe. Amen. Haijalishi mambo yanavunja moyo kiasi gani, maandiko yanasema haya yote yanafanya kazi kwa ajili ya mema. Amen. Kwa upesi kuangalia haya sasa hivi, angalia ya baadaye. Mambo yote mazuri, mambo yote mabaya, mambo moja yanashirikiana pamoja kufanya kazi, lakini output kwa ajili ya mema. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kama unaelewa kitu nazungumza. Kwa hiyo usijikite sana kuangalia kile unapitia sasa hivi. Usijikite sana kuangalia hali unayoibeba sasa hivi. Angalia output. Angalia matokeo. Sielewa kabisa labda. Mwanzo 50:20. Mwanzo 50:20 labda. Wewe jaribu kwa namna hii tena. Mfano Mungu unasema hivi. Kwenye mashine yoyote huwa kuna vitu vinavyoingia, tunaviita ni input na vinavyotoka ni output. Tunaangalia matokeo. Kitu Mungu anafanya, hata kama ni misiba, hata kama ni machozi, hata kama ni kuachwa, hata kama ni kukimbiwa, hata kama ni kusema vibaya, hata kama ni kupewa kesi na uongo, hata kama ni kusingiziwa kazini, haujafanya kitu na kusingizia. Trust God. Wewe mwamini Mungu. Kwa nini? Mambo yote hufanya kazi kwa ajili ya mema. Amen. Watu wengine hawajajua jaribu ambalo halikuwili na kuimarisha. Watu wengine wanawapiga chura. Ukimpiga chura teke haumumizi chura, unampunguzia safari. Bwana asifiwe. Amen. Kuna majaribu mengine kazi yake ni kupunguzia mwendo na safari. Let me try this. Mwanzo 50:20. Maandiko yanasema hivi. Mwanzo 50:20. Nani kwa huyu ni Yusufu? Labda nianze nyuma kidogo mnaelewa. Nianze Mwanzo 20:15. Mwanzo 50:15 mpaka 20. Ina target inachokelenga ni mstari mmoja wa 20. Maandiko anasema Mwanzo 15. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyotenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema hivi, waambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kwa kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye.
miguu akasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Na leo ni mstari wa 20. Na ni kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili tokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Ukisoma historia ya Yusufu, utaona kuna mahali Yusufu aliuzwa. Utaona Yusufu alipanga mipango ya kumuua Yusufu ndugu zake. Baadaye ile mipango ilifanikiwa, wakashauriana. Yusufu akauzwa kwa Waishmaeli. Yusufu akawa mtendakazi kwa nyumba ya Potifa. Yusufu akaenda gerezani. Hayo yalikuwa ni mambo magumu kwenye maisha ya Yusufu. Shida ilikuwa ni ndugu zake ndio walimuuza. Baadaye Bwana akafanya mlango, ndugu zake na Yusufu akaja Misri. Baba yao akaja Misri. Kwa maisha yakaendelea. Baada ya Yakobo kufa, ndugu zake na Yusufu akawaza, hapa aliyetuunganisha alikuwa ni baba yetu. Baba yetu tayari amekufa, haipo. Yamkini Yusufu akatugeuka, tulimtenda mabaya, tukamsha, tukamsengenya. Yamkini Yusufu atatugeuka, atulipe mabaya. Kwa hiyo kiwanda cha haraka wakatunga uongo. Wakaandaa wachumbe. Wakamwambia, nenda kwa Yusufu, mwambie hivi, baba yako kabla, wakati wa Yusufu ni waziri mkuu wa Misri. Baba yako kabla ya kufa aliacha ametoa agizo ya kwamba waachilie ndugu zako usiwalipe. Bwana asifiwe. Amen. Walipoenda watu wakasema naye, maandiko yanasema Yusufu akalia machozi. Baada ya hapo wakaenda wenyewe kwa Yusufu. Wakamwambia Yusufu, sisi ni watumwa wako. Achilia dhambi yetu, utusamehe. Sasa angalia kitu anasema Yusufu mstari wa 20. Ninyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili tokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo hivi leo. Ninyi mlikusudia mabaya, lakini haya mabaya mliyokusudia Mungu aliyageuza akayakusudia kuwa mema. Ninyi mlikusudia kuniua, wakati yeye mnakusudia mniue kweli. Wakati mnanibusa, wakati mnarusha kwenye lile pipa, wakati napelewa gerezani, hayo yalikuwa ni mabaya mliyokusudia juu yako. Lakini yale makusudi mabaya Bwana alikuwa anageuza yanakuwa ni mema. Haijalishi unakusudia mabaya kiasi gani, haijalishi ni mazito kiasi gani, haijalishi wamesema nini, maandiko yanasema Bwana anageuza yanakuwa ni mema. Kwa usijali kile unaona zaidi, Bwana anageuza yanakuwa ni mema. Haijalishi ni kuuzwa, haijalishi ni kusema vibaya, haijalishi ni kuchungia popote, Bwana anageuza yanakuwa ni mema. Maandiko yanasema mambo yote hufanya kazi kwa ajili ya mema. Mambo yote hufanya kazi kwa ajili ya mema. Haijalishi ameumisha, lakini Mungu anabadilisha na kuwa ni mema. Haijalishi nikosa usingizi kwa sababu ya jaribu lonalo, maandiko yanasema Bwana anageuza na kuwa ni mema. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Ni kweli umeachwa, unaona mtu amepitia wakati mgumu, hana usingizi. Mimi siangalii kile napitia. Ninachojua ni kwa mambo yote hufanya kazi kwa ajili ya mema. Mambo yote yanafanya kazi pamoja kwa ajili ya mema kwa hao wanaompenda Mungu. As long as nampenda Bwana, mambo yote yanafanya kazi kwa ajili ya mema. Sema amen. Maisha na nyakati ngumu. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa Donny Moen. Donny Moen ni mwimbaji wa Kimarekani kubwa sana. Anasema amekaa kwenye ndoa miaka 12. 12 years. Hajaipata mtoto. Baada ya kupata watoto 6 baada ya hapo. Miaka 12 hajaipata mtoto. Ni mtumishi wa Mungu anaimba. Watu wanabarikiwa. Miaka 12. Yaani kama ni wewe mwanamke ushawisha imani kwao, na unafikiri kwa wa pili, na umeshatafuta na mstari wa Biblia wa kudefend. Bwana sio. Au ushamtafutia zengwe aondoke. Bwana sio. Kaongea na mtu mmoja ananiambia, kweli kabisa, mimi kweli kabisa, yani nangu ni mzinzi kabisa. Siliona hata message hii. Kwa nini nataka olewe tena? Nitaiona message.
Bwana asifiwe. 12 years hajawahi oa. No, ameoa lakini hana mtoto. Take it serious sasa kwako. Baada ya miaka 12 Bwana akampa mtoto. Mambo mazuri mara nyingine hayaji haraka. Kuna vitu vingine vinachelewa kwenye maisha. Unapita jangwani kwanza. Baada ya hapo ndipo unapata kichwa cha masikiliza. Sara alikaa miaka mingi hana mtoto. Sara aliongelea vibaya na Penina. Sara alisengenywa, alilakiwa, lakini Mungu akamchelewesha. Mungu alipomchelewesha Sara, akazaliwa Samueli kuhani. Ili Samueli atokee, Mungu anataka kuandaa ushuhuda kwanza. Samueli atokee kama watoto wengine bwana. Samueli atokee kwanza. Unapita jangwani. Baada ya kupita jangwani, unapojua ya kwamba masuala chochote na mhitaji ni Yesu, ndipo Samueli anatokea. Amen. Amen. Sema bila kama unaelewa. Amen. Ili Samueli awe miaka hamna mtu. Na ile ni stahili. Kwa haijalishi unapitia nini. Haijalishi unayaona ni mambo gani hapo. Maana nasema haya mambo yote yanafanya kazi kwa ajili ya mema. Haijalishi leo yangu, haijalishi nyakati zipi nazipitia ngumu, haijalishi jangwa lipi nilipo, haijalishi mlima upi na upanda, ninajua jambo moja ya kwamba Mungu ananiwasia mema. Maandiko yanasema Yeremia 29:11, ninayajua mawazo nayowasia ninyi ya kwamba ni mema, kuwapa tumaini nyakati za mwisho. Ninajua jambo moja ya kwamba mambo yote yanafanya kazi kwa ajili ya mema. Sometimes Bwana anatusaidia. Ukimjua Mungu, maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue Mungu sana ili uwe na amani. Ukijua njia za Mungu vizuri utakuwa na amani. Sometimes unachoka. Maisha yanachosha, lakini inajua neno moja kwa mambo yote yanafanya kazi kwa ajili ya mema. Amina. Sema amina. Nyakati ngumu kwenye maisha. Alifiwa, alikuwa ni mke wa nabii, naye ni mtumishi, akafa. Nabii anadai madeni. Yule mama akaenda, watu wanamdai nabii, wakaja kuchukua watoto. Si nabii amekufa anadaiwa, tunataka watoto. Just imagine, mama amefiwa na mume, mtumishi wa Mungu, na ameacha na madeni, na wanaomdai wanakuja kubeba wale watoto basi mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo taifa alienda kwa nabii, kwa mtumishi wa Mungu. Anamwambia na mabiba ndani, teka yale mafuta. Huo ulikuwa ni mlango wa kuinuliwa. Ni kweli alikuwa na deni, lakini baada ya hapo akateka vyombo akaweka, teka na vingine akateka akaweka, mpaka anaja teka na vingine akateka kabisa akaweka. Mpaka basi akalipa deni na akapata hela kuanzia maisha nyumbani kwake. Mambo yote hufanya kazi kwa ajili ya mema. Ukimjua Mungu vizuri, hautakuwa na nafasi ya kulala. Unakata tamaa, unalala wakati msimamo. Unajua hakika ya kwamba mambo yote yanafanya kazi kwa mema. Hata kama na maumivu leo, lakini kesho utacheka. Hata kama leo na huzuni, lakini asubuhi inakuja utacheka. Haleluya. Hata kama nimeachwa leo sawa, wacha waniache waniache. Lakini najua mambo yote Mungu anakusudia mema. Yako majira yanakuja, tafurahi na mimi. Amina kama unaelewa. Kijana amekataliwa na anaacha na ibada. Mbona kataliwa kawaida tu? Wewe acha unaenda wanaokata. Haya kama kawaida sana. Mimi bwana yetu kuchubia bila kakatayo ndio. Yaani ndio sana kuanguka eti. Hayo ni mambo kawaida mno hayo. Bwana si. Wewe jipige tu kifua, sema kifua changu koma, Mungu ananiwazia mema. Sio kama ile mtumishi wa Mungu. Hayo ni mambo ya kawaida. Na utakataliwa na Yesu ni Bwana. Sema amina. Sema amina. Sema amina.